Tumewaiteni waandishi wa habari kama kokasi ya chama cha wananchi kafu wa bunge wa kafu hapa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwanzo tulikutana ndani ya bunge lenyewe leo asubuhi baada ya maswali na majibu, tukatoa hoja kama chama cha wananchi kafu kuomba mwongozo wa spika kwa nini bunge lisihairishwe leo, mjadala unaoendelea usihairishwe kwa mujibu wa kanuni ya 69 moja ya kanuni za kudumu za bunge, kwamba kwa nini mjadala unaoendelea ambao hivi sasa ni mpango wa maendeleo ya serikali wa mwaka 2019-2020. Tulivyofikisha hoja yetu ndani ya bunge, mheshimiwa spika akasema kwamba nileteni ushahidi. Tunao ushahidi, tumekusanya, tunao ushahidi wa nchi mzima, na hoja yenyewe ni kwamba maeneo mengi ya Tanzania ambapo hivi sasa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kama chama cha siasa tulishiriki vilivyo kuandaa wagombea nchi mzima kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Tumefuata kanuni na miongozo yote iliyowekwa na wizara husika ya TAMISEMI. Cha ajabu ni kwamba mpaka leo asubuhi tunapata taarifa mbalimbali za nchi mzima kwamba wagombea wetu wa chama cha wananchi CUF ambao walijaza fomu wameinguliwa maeneo mengi ya Tanzania, na tuliwahi kusema kwamba pale Liwale wilaya nzima wagombea walikuwa wananyimwa fomu, wagombea wa chama cha wananchi CUF na watendaji walikuwa wanafunga ofisi pale ambapo wanawaona wagombea wa chama cha wananchi CUF. Mpaka leo tunavyozungumza wagombea 99% wa chama cha wananchi CUF wilaya yote ya Liwale wamenyimwa fomu za kugombea, lakini wagombea wa CCM walipewa fomu, tena walipewa kimya kimya kwa siri. Walipewa muda gani sijui, usiku, haieleweki. Taarifa zinasema fomu za wagombea wa CCM wilaya yote ya Liwale walipewa na mabalozi wa CCM wa nyumba 10, wakati kanuni za uchaguzi zinasema fomu zitatolewa na wasimamizi wa uchaguzi, tena ndani ya ofisi. Kwa hiyo sisi tumeomba bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama muhimili miongoni mwa mihimili mitatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuweze kuahirisha hoja iliyopo hivi sasa, kuahirisha mjadala wa kujadili mpango wa serikali wa mwaka 2019-2020, tujadili hali ya dharura ya wagombea wetu kuenguliwa. Manzese leo Dar es Salaam wagombea wote wa CUF wameinguliwa na wazama vingine vya upinzani wa CCM wamewekwa. Kwimba wagombea wote wa chama cha wananchi CUF na vyama vingine wameinguliwa, waliorudishwa ni wa CCM. Maeneo ya Lindi wagombea wote wa chama cha wananchi CUF na vyama vingine wameinguliwa, wamerudishwa ni wale wa CCM. Dar es Salaam na viunga vyake maeneo mengi wagombea wa chama cha wananchi CUF wameinguliwa. Kilwa leo unapozungumza Kilwa sasa hivi, Kilwa wilaya ya Kilwa wagombea wa chama cha wananchi CUF wameinguliwa. Kigoma mkoa mzima wa Kigoma wagombea wa chama cha wananchi CUF na vyama vingine CHADEMA, ACT wote wameinguliwa. Ukienda Newala nako hivyo hivyo. Mkoa wa Songwe wagombea wa upinzani wote wameinguliwa, CUF, CHADEMA na NCCR. Sasa sisi kama kokasi ya chama cha wananchi CUF tukatoa hoja ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mjadala unaoendelea uahirishwe tuweze kujadili hali ya dharura, kwa sababu demokrasia ya nchi hii sio jambo la hiari ya Chama cha Mapinduzi au wale wanaojiita kamati ya siasa ya CCM au wale ambao tumewapa dhamana kama kamati ya ulinzi za wilaya, kamati za ulinzi za wilaya na kamati za ulinzi za mikoa, sababu ndio wanaojadili kuwaingua wagombea wa upinzani wakiwa wagombea chama cha wananchi CUF. Sio hiari yao wao. Vyama vingi vimeletwa kwa mujibu wa sheria, tena ilipigwa kura la maoni nchi nzima mwaka 90. Nchi mzima wananchi wakasema hapana, kwamba hatuwezi kuingia kwenye vyama vingi, lakini serikali ikasema kutokana na mambo yaliyopo hivi sasa duniani lazima kama nchi tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, tukaingiza kwenye katiba. Kwa hiyo katiba maana yake isifinyangwe na mtu kwa kutumia utashi wake. Ndio maana tukasema kama bunge ambalo ndio lilitunga katiba, bunge ndio lilipitisha sheria zote za vyama vingi Tanzania, kwanza ile sheria namba 5 ya mwaka 92, lakini pia marekebisho yake mbalimbali 95 mpaka mwaka 2019 tumebadilisha sisi kama wabunge. Tukasema kama caucus lazima tuahirishe kujadili maendeleo ya nchi. Hauwezi kuwa na maendeleo kama nchi ina vurugu, kama nchi haina amani, kama watu wanakatwa bila sababu, huwezi jua wananchi wengine wanamihemko kiasi gani, inaweza ikavuruga amani. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hili ni swala la dharura kama chama cha wananchi kafu, kama caucus ya wabunge wa chama cha wananchi kafu, kwetu ni swala la dharura kwa sababu tulishachukua initiative mwanzo, tulichukua hatua mwanzo, tuliongea na waziri, tulienda kwa waziri tukakaa naye zaidi ya masaa mawili siku 4 zilizopita kumueleza hii hali inayoendelea hivi sasa kwamba haitakuwa na mwisho mwema kama taifa kama tukiacha jinsi ilivyo. Akaahidi kwamba atalifanyia kazi. Tukamwandikia barua mheshimiwa waziri wa TAMISEMI, anazo barua tulimwandikia kumweleza viashiria hivi hatari kwa taifa, lakini mpaka leo uteuzi eti kamati za usalama za wilaya na za mikoa zinawaingua wapinzani. Yani kamati ya usalama kazi yake ni kushughulikia wapinzani, sio kulinda usalama wa Watanzania. Sasa sisi kama chama cha wananchi CUF tunalaani na kupinga vikali swala hili. Ndio maana tumesema tunaomba bunge, tumeshakusanya taarifa zote za nchi nzima. Sasa hivi tunampelekea mheshimiwa Spika kama alivyoomba kwamba nileteni ushahidi ili tuweze kuahirisha mjadala wa kujadili mpango wa maendeleo wa serikali wa mwaka 2019-2020, tuweze kujadili hali ya dharura ambayo inaweza kujitokeza juu ya kuenguliwa kwa wagombea wa upinzani nchi nzima. Sisi kiujumla wake chama cha wananchi CUF yataamuliwa kwenye vikao vya chama. Tunavyo vikao vya mkutano mkuu, vya baraza kuu na vikao vya maamuzi vikuu vya chama. Kwa hiyo hayo ya mwakani tutazungumza kwenye vikao vya chama. Lakini swali lako la pili pia kwamba kwa nini hatuoni watu wengine, wabunge wengine, wabunge wengine wako ndani ya bunge na kama unavyojua kwamba hapa bungeni kila wabunge wana caucus yao ya wabunge. Kwa hiyo na wao watazungumza kupitia caucus zao. Sisi tumekutana kama wabunge wa chama cha wananchi CUF. Hapa sio muungano wa vyama, ni caucus ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wao watakutana kwenye caucus yao, kama wataamua kuiona hii ni ajenda kuu kwao wanaweza wakaizungumzia. Lakini kama unavyojua kwamba vipaumbele vya kila chama vinatofautiana. Sisi kipaumbele chetu sasa hivi ni uchaguzi wa serikali za mitaa kama chama cha wananchi CUF. Tunachosema ni kwamba CCM wasiogope kushindana na kujitangazia ushindi ambao hauna ushindani. Tunataka tushindane kwenye ulingo.